kuhusu Yanga kufika nusu finali ni jambo la kupongezwa, ingawa Wasivimbe kichwa. Ni sasa hiyo ni hatua moja wameenda, wajitahidi wamalize na hizo mbili zilizobaki ili waandike historia mpya. Mimi niliwahi kuandika kwamba jana juzi ile niliandika kwamba historia mpya Tanzania inaendelea kuandikwa. Kwa hiyo na mwana kikomba kunaendelea bado hakuja simama. Na imani watafanya vizuri, ingawa na wasiwasi kwa sababu mwalimu wa timu anayocheza nayo aliwahi kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu atakuwa anavijua labda kwa wengine nao tunajua mpira wetu wa Kiafrika una mambo mengi nje na ndani ya uwanja. Hilo na wasiwasi nalo kwa kiasi kikubwa, lakini bado nawapa matumaini ya kufanya vizuri. Haya, tuzungumzie na hili la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambapo wanaendelea kutoa hamasa. Labda vipi hili nalo pia linachangia kwa soka la Tanzania kuendelea? Kufanya vile ni vizuri. Na lakini ni vizuri kwa sababu wanatoa hamasa wachezaji. Lakini ni vizuri pia maana yule ambaye hajafika atafanya bidii zaidi ili afike na yeye apate. Kwa sababu Waswahili wanasema mwenzi akipewa wewe unaona choyo, kwa maana utajitahidi na wewe upewe. Kwa hiyo hiyo ni kwanza ni hamasa kwa vijana wetu kujenga ile imani kwamba mpira sasa hivi ni ajira, ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa kimaisha. Hawachezi kama vile wale wa kaka zetu wa zamani kwamba walikuwa wanacheza starehe au yani kwenda kushindana baa. Yani wewe umekufunga leo tunafunga baa hapa leo utakunywa kwa rama zangu. Ule mpira wa kina Azim Deuji na kula mali umeisha sasa. Sasa kuna mpira wa mipango wa ajira. Na ndio bwana unakuta klabu zinaingia wadhamini wa kuuza jezi, kutengeneza jezi. It means kwamba sasa mpira ni ajira, ni biashara ambayo ina faida kubwa kwa wachezaji, viongozi, hata vilabu wenyewe. Tofauti na zamani watu walikuwa wanafanya kwa mapenzi ama starehe ama kushindana umwamba. Yani sasa mpira ni biashara. Kwa hiyo ni nafasi pia, na nampongeza sana mama kwa alichokifanya. Kwa sababu lakini mama anakuwa mlezi wa wana. Kwa hiyo kufanya hivyo vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi hilo nalipongeza sana mama kwa namna ya kipekee kabisa. Haya, asante sana, tushukuru kwa maoni yako ambayo umeyatoa kuzungumzia juu ya swala zima la soka la Tanzania NBC Premier League, lakini pia kuzungumzia mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo kwa sasa yanaendelea. Na kikubwa hapa ambapo tuambie, je, Yanga kipi wakifanye ili kuelekea zao katika hatua ya nusu finali ya mechi ijayo? Najua mwalimu ndo anakaa na wachezaji. Kwa hiyo anajua uwezo wa kila mchezaji kwa namna moja. Lakini ni sasa ni wakati wa kuwajenga kiakili na kisaikolojia ili wawe na ile winning mentality. Kwa maana wanakwenda kupambana, waende kupambana kwa ajili ya klabu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili yao wenyewe. Kwa sababu imani yangu ukifanya vizuri utaonekana. Ukionekana basi utakuwa na maendeleo zaidi, kwa sababu Samata alianza Simba kena Mazembe kwa sababu kaonekana anacheza. Angekuwa kakaa tu kwao singeonekana, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo sasa ni fursa ya vijana kucheza kwa vizuri zaidi ili waonekane waende mbele, au la kama ndo wana ule zamani ukicheza Yanga na Simba na umefika kwenye kilele, basi wache tayari wameandika historia, watatajwa kwenye magazeti kama si leo, kesho, hata mtondogo. Haya, asante sana, tukushukuru mdau wa soka kwa maoni yako ambao uliopata kuyatoa. Haya bwana, asante na nyie bwana, poleni kwa kazi, karibuni sana. Asante sana, tukushukuru. Haya, asante sana.